Chelsea mko na ufala bwana. Chelsea mnagongwaje tatu? Chelsea surely mimi naekea school fees hapa shatoa ngo bwana. Ushakuwa mama siku hizi lakini. Bara ina noma. Tintumie fair. Ngoja wewe sasa unalia nini? Unalia nani? Natembea huko alafu amenipiga, alafu akachukua simu yangu, hapo lazima tuweze mfanyia hivi. Nani mimi? Nani? Akubia simu? Chali. Ni mimi. Alafu anasema ati uwezi mfanyia anything. Mimi mwambia mimi niko na chali mwa kuna nguvu. Alafu anasema mlete. So bebe unatambua. Unatambua si ndio? Unatambua. Amechukua simu yako. Bebe twende nipeleke. Bebe huyu unajua vizuri bebe vile. Ni namba nzuri ndio. Si ndio? Si ni chapa kwa nini ni chapa? Simu yako bebe. Kuna amenipiga. Anakupiga. Wewe piga bebe gale yangu. Wewe kwa nini ni mtu ana akili? Bebe unajua ndambua si ndio? Eh? Eh? Nirudishe simu yangu kwanza kwa mwili wangu venye iliku. Twende. Ni huyo hapo alikuwa ananipiga. Wewe. Hiki. Hiki. Wewe kwa nini unapiga demu yangu? Wewe piga demu yangu. Ewe. Hey. Kwa sio ni huyo. Huyu? Kwa nini unataka kuniua? Kwa nini unataka mtu kama huyu? Wewe kwa nini nini? Eh? Wewe unijua wewe, wewe tabia yako stakangi. Alifanya nini? Unajua msema wangu, huyu tabia yako mbaya sana. Tabia mbaya sana. Huyu hata wazazi wake ni kama hawataka kumfuta tabia. Eh? Eh, huyu wewe eh. Ah, ona. Wewe. Ona nini? That's ona nini? Kwani ona nini? Eh? Ona mimi. Mimi hata nilikuwa na shida. 1 1 2 1 1 1 2 1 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